ya tarehe 10 mwezi wa 11 2021 majira ya saa 2:30 asubuhi huko katika kijiji cha Rufugu, kata ya Karia, tarafa ya Buhingu, wilaya ya Uvinza na mkoa wa Kigoma, binti aitwaye Mbaru Juakali mwenye umri wa miaka 17 ambaye ni mkazi wa Rufugu. Binti huyu aliuawa baada ya kujeruhiwa kwa fimbo. Chanzo cha tukio hili ni kwamba binti alipigwa sehemu mbalimbali za mwili wake akiwa analazimishwa kuolewa, ambapo binti huyu alikuwa hajaridhia. Kuhusiana na tukio hili, jeshi la polisi tunawashikilia watu watatu, ambao wa kwanza ni Kurwa Juakali mwenye umri wa miaka 40, mkulima na mkazi wa Rufugu, ambaye ni baba mzazi wa binti huyu. Lakini pia tunamshikilia baba mkubwa wa binti huyu ambaye anaitwa Shija Juakali mwenye umri wa miaka 44, mkulima mkazi wa Rufugu. Lakini tatu pia tunamshikilia baba mdogo wa marehemu aitwaye Majiba Juakali mwenye umri wa miaka 29, mkazi wa Rufugu. Hawa walitekeleza mauaji haya wakiwa wanamshinikiza binti huyu aende kuolewa, ambapo kulikuwa na ahadi ya kulipwa mahali ya ng'ombe wapatao 13. Kwa bahati mbaya sana tukio hili limetokea tukiwa tunaelekea kwenye siku 16 za kupinga ukatili dhidi ya watoto. Kwa hiyo mtaweza kuona tu kwamba ni jinsi gani jamii bado iko kwenye ujima, lakini jeshi la polisi tunaendelea kutoa elimu ili kuondokana na vitendo hivi vya kikatili dhidi ya watoto. Tukio la pili, ndugu wanahabari, kama mtakumbuka, mapema tarehe 30 mwezi wa 10 2021, Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani George Simbachawene mbunge alitoa agizo kwa wananchi wote nchini Tanzania ambao wanamiliki silaha kinyume cha sheria kwamba anatoa siku 30 waweze kusalimisha silaha zao kwenye maeneo mbalimbali, aidha kwenye ofisi za serikali au vituo vya polisi. Kutokana na agizo hilo sasa, jeshi la polisi mkoa wa Kigoma kupitia radio ndogo kwa maana ya local radios tuliendelea kutoa elimu, na elimu hiyo sasa imeleta mafanikio kama ifuatavyo. Kule Kibondo tumeweza kukamata au kupata silaha aina ya AK-47. Ni kwamba mnamo tarehe 10 mwezi wa 11 majira ya saa 6 mchana huko katika kijiji cha Mabamba mpakani wilaya ya Kibondo mkoa wa Kigoma, askari wetu wakiwa katika doria ya kuzuia uhalifu waliweza kukamata au kuokota silaha aina ya AK-47 yenye namba UB 77001997. Silaha hiyo ilikuwa imetundikwa juu ya mti ikiwa inaning'inia. Kwa hiyo raia wema walipoweza kuiona ile silaha, basi walifanikiwa kutoa taarifa kwa askari na tukaenda kuichukua. Lakini pia kule wilaya ya Kasulu tarehe 9 mwezi wa 11 2021 majira ya saa 12 asubuhi huko katika kijiji cha Kagerankanda wilaya ya Kasulu mkoa wa Kigoma, raia mwema aitwaye Deogratius Kavishe mwenye umri wa miaka 40, mkazi wa Kagerankanda, aliweza kuokota silaha aina ya gobole lililotengenezwa kienyeji ambalo lilikuwa limetelekezwa na mtu asiyefahamika na lilikuwa limewekwa kwenye jengo bovu. Baada ya kupata gobole hilo, alijusha kituo cha polisi ambapo askari walikwenda kulichukua na nitaonyesha hapo baadaye. Ndugu wanahabari, umiliki wa silaha kinyume cha sheria